Siku moja baada ya maandamano, waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Kipchumba Murkomen alijitokeza kuyazungumzia, akisema kuwa kilichojiri Jumatano nchini humo hakikuwa maandamano bali ni ugaidi uliofichwa chini ya mwavuli wa upinzani. Katika hotuba yake aliyoitoa kwa njia ya televisheni, waziri Murkomen amewatuhumu waandamanaji kwa kujaribu kufanya mapinduzi dhidi ya serikali. Hili halina uhusiano wowote na maandamano wala uhuru wa kujieleza. Lilikuwa jaribio lililo kinyume cha katiba la kubadilisha utawala wa nchi hii. Kwa hiyo walichokifanya polisi jana ni kujaribu kulitibua, na walifanikiwa kuzima jaribio hilo la mapinduzi. Waziri huyo wa mambo ya ndani wa Kenya amewalaani wahalifu waliotumia maandamano hayo kufanya vurugu, uporaji, unyanyasaji na uharibifu, huku akiwashukuru polisi kwa kutimiza vyema majukumu yao. Kwa kuwa hakuna mtu atakayewatetea maafisa wetu wa polisi, ninataka kuzungumza kwa mamlaka hapa. Shukrani kwenu maafisa wetu wa polisi kwa kazi nzuri mlioifanya dhidi ya uchochezi mkubwa. Vurugu zilishuhudiwa katika mji wa bandari wa Mombasa kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani. Maandamano mengine yalifanyika pia katika miji ya Kitengela, Kisii, Matuu na Nyeri. Taasisi ya usimamizi huru wa polisi ya Kenya, ambayo pia inafadhiliwa na serikali, ilisema kuwa watu wasiopungua 61 walikamatwa wakati wa maandamano. Maandamano haya ya Kenya yaliyohusisha maelfu ya raia yalilenga kuadhimisha mwaka mmoja tangu ilipofanyika maandamano ya kupinga muswada wa ongezeko la kodi, ambapo takriban watu 60 waliuawa. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema mamlaka nchini humo zinapaswa kuwajibika kwa dhulma zote zilizofanywa wakati wa maandamano haya tarehe 25 mwezi Juni, yakiwemo mauaji, watu kujeruhiwa kwa bunduki na kupigwa. Kutoka Kenya tuelekee katika taifa jirani la Tanzania. Rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan ametoa hotuba yake kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ifikapo Oktoba mwaka huu, Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Katika sehemu ya hotuba yake, Rais Samia aliyasema haya: ninafurahi kusema kwa kipindi hiki kimekuwa ni cha kufanya mageuzi makubwa, kuongeza tija kwenye shughuli za kiuchumi na kujenga msingi imara wa ukuaji endelevu wa kiuchumi wenye kasi zaidi na unaowainua watu kiuchumi. Vile vile kimekuwa ni kipindi cha kuimarisha ustahimilivu wa jamii, kukuza ustawi wa wananchi na kuwawezesha kujiletea maendeleo. Naam. Tukiachana na habari hiyo, jingine lililotawala katika vyombo vya habari wiki hii ni hatua ya kusitishwa kwa maziko ya rais wa 6 wa Jamhuri ya Zambia Edgar Lungu nchini Afrika Kusini baada ya mahakama kuu ya Pretoria kutoa amri ya muda ya kusitisha maziko hayo. Uamuzi wa jaji ulitolewa wakati tukio la maziko lilikuwa tayari limeanza na kuongeza mvutano unaoendelea kati ya serikali ya Zambia na familia ya Lungu. Mwanasheria mkuu wa Zambia amefafanua kuwa mahakama ilitoa amri hiyo baada ya hoja ya msingi kuwasilishwa, na hivyo kutoa nafasi kwa pande husika kuendelea na majadiliano pamoja na kutafakari mipango bora ya mazishi. Kutoka Pretoria, mwanahabari wetu Bryson Bichwa amekuwa akifuatilia mzozo huo na alituandalia ripoti hii. Hii ni baada ya hoja ya awali kuwasilishwa mahakamani, ambapo mwanasheria mkuu wa Zambia Bwana Mulilo Kabesha amethibitisha kuwa mahakama kuu ya Pretoria imetoa amri ya muda ya kuzuia mazishi ya Rais Lungu kufanyika Afrika Kusini. Mahakama imeamuru tusizike kwa sababu tumetoa hoja ya msingi. Hii ina maana kuwa kuna umuhimu kwa pande zote kuendelea na majadiliano na pia kutafakari kama mpangilio huu wa mazishi ndio bora zaidi tunaoutaka. Bwana Kabesha amefafanua kuwa uamuzi huo wa mahakama unafungua nafasi ya pande zote mbili kuendelea kujadiliana na kutafuta suluhisho mbadala kwa manufaa ya taifa la Zambia. Amesema mahakama imemwelekeza kuwasilisha rasmi ombi la kurejeshwa kwa mwili wa marehemu Rais Lungu nchini Zambia. Familia ya marehemu pia imepewa hadi tarehe 4 Julai kuwasilisha majibu yao kuhusu ombi hilo. Nimeombwa kuwasilisha ombi rasmi kabla au ifikapo tarehe 3 Julai, ambapo linahusu kurejeshwa kwa mabaki ya marehemu rais wa zamani Lungu.
Familia ya Rais Lungu ilikataa mipango ya serikali ya kumzika nchini Zambia na kusisitiza mazishi yafanyike kwa faragha Johannesburg, Afrika Kusini, bila ushiriki wa rais wa Zambia Hakainde Hichilema. Hata hivyo, katika kile kinachoonekana kama wito wa maridhiano katikati ya mvutano huo, Rais Hichilema ametoa kauli ya kutuliza hali ya mambo. Alikuwa kiongozi wa taifa, na kama mtu atasema kulikuwa na matatizo, ndiyo, matatizo huwa yapo kila wakati, lakini katika kifo tunakusanyika kumheshimu marehemu, kumzika kwa heshima zote za kitaifa na kijeshi. Baada ya mazishi ndipo tunazungumza. Hii si mara ya kwanza mvutano kati ya familia na serikali kuhusu uamuzi wa mazishi ya rais mstaafu kutokea nchini humo. Mwaka 2021, familia ya rais wa kwanza wa Zambia, Daktari Kenneth Kaunda, ilijaribu kuzuia serikali kumzika katika eneo rasmi la mazishi ya marais na kesi ikafika mahakamani. Hata hivyo, mahakama kuu iliamua kuwa mazishi ya rais wa zamani ni suala la kitaifa kwa sababu marais wastaafu hawazingatiwi kama raia wa kawaida. Ni taarifa yake Bryson Bichwa kama alivyotutumia mwanzoni mwa juma. Chama tawala nchini Uganda NRM kilithibitisha Jumanne kuwa rais wa muda mrefu wa nchi hiyo Yoweri Museveni atawania tena urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa mapema mwakani. Museveni alikuwa akitarajiwa kwa kiasi kikubwa kujaribu kuongeza utawala wake wa karibu miongo minne katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Na msikilizaji, makala hewani ni Afrika Wiki Hii kupitia DW Kiswahili. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, turejee tena Tanzania ambako chama kikuu cha upinzani Chadema kimetangaza kuwa kampuni ya kisheria Amsterdam & Partners LLP ya Marekani kwa sasa itakuwa na wajibu wa ushauri wa kisheria na uwakilishi katika kesi zinazokikabili chama hicho nchini Tanzania. Akithibitisha kuchukuliwa kwa uamuzi huo, mwanasheria mkuu wa chama hicho Dr. Rugemeleza Nshala amesema uamuzi huo unatokana na changamoto kadhaa za kisheria wanazokabiliana nazo nchini humo. Kwa kuitathmini hatua hiyo, mwenzangu Sudi Mnete alizungumza na mwanasheria na wakili William Maduhu akiwa jijini Dar es Salaam, na kwanza alimuuliza iwapo zipo ishara kwa madai ya Chadema kubinywa kisheria ndani ya Tanzania. Kuna dalili za wazi kwamba kuna ubinyaji wa haki zao na wanawasiwasi kwamba baadhi ya maeneo huenda haki zitendeke. Mfano mzuri, mwenyekiti wao ambaye sasa yuko gerezani Ukonga alieleza mahakama tena kwamba mawakili wake sasa wananyanyaswa, hawasikilizwi. Mheshimiwa Lissu anaona kwamba kule Ukonga mwenendo mzima wa shauri lake linavyoendeshwa, mwakili tukienda kumuona tunazuiliwa, tukitaka kufanya naye mazungumzo ya faragha tupewi fursa hiyo, tukitaka kupeleka nyaraka mlongo unakuwa ni mrefu, haki yake ya kuabudu alikuwa haipati, kufanya mazoezi apewi. Wanataka wawe washauri wao wa kisheria na wawakilishi wao kisheria katika kesi zinazowakabili, pamoja na hiyo ambayo umeelezea hapa. Linawezekana vipi hili? Inawezekana kwa sababu licha kwamba hataweza kuingia hapa nchini, kwa maana mfumo wa kisheria wa hapa kuingia ni mgumu kidogo, lakini bado wao kama law firm ya kimataifa wana uwezo wa kutumia forum za kimataifa kupressurize, kwa maana kwamba kutumia, kwa sababu kumbuka ndugu yangu Mnete ni kwamba hii ni kesi ya kisiasa. Kwa hiyo inatakiwa kupiganiwa kwa mbinu zote mbili, mbinu za kisheria na mbinu za kisiasa. Kwa hiyo kitendo cha wao kwenda kutumia partner kimataifa, moja ni kwamba tunafahamu sisi kama mawakili kwamba hawezi kuingia hapa nchini kufanya kazi hiyo, lakini itasaidia mno kwa sababu huyu mtu kumbuka ana connection zote za jumuiya ya kimataifa. Anaweza kaandika barua kwenye mabunge ya jumuiya kama bunge la Ulaya, lakini pia kwenye organ za kimataifa kama UN, lakini pia kwenye jumuiya zingine za ukanda wa Afrika kama SADC na kwingineko, maeneo ambayo Tanzania lazima tu for diplomasia italazima kujibu tumalizo kama ni za kweli au la. Amsterdam & Partners LLP ya Marekani sio mara kwanza kusikika katika siasa za Tanzania. Kuna chochote ambacho unaweza kusema kimekuwa matokeo chanya kutokana na jitihada zao na kile ambacho wamekuwa wakifanya kwa Chadema? Nafikiri matokeo ni mengi. Kwa mfano, nitoe mfano tu mzuri. Kwenye kesi ya mwenyekiti zamani wa Chadema
marehemu Mheshimiwa Freeman Mbowe, hawa watu walitumika sana kutoa pressure kule nje. Waliandika barua kule IDU, wakaandika barua bunge la Ulaya kama nakumbuka, wakaandika barua UN, mpaka kamlazimu rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia kuzuru Ubelgiji kama nakumbuka, na kazuru mpaka bunge la Ulaya, akakutana mpaka na Mheshimiwa Lissu. Hiyo ilikuwa ni matokeo ya hawa ndugu zetu. Lakini mfano mwingine mzuri Sud ni wakati wa Mheshimiwa Lissu wakati anapigwa risasi, ilimsaidia sana kurejea nchini wakati wa atagombea urais, na imfanya hata anakuja nchini kipindi kile aliyekuwa rais wa Tio Magufuli amwache afanye siasa akiwa huru. Mheshimiwa Lissu alifanya siasa bila kuguswa kabisa, kwa sababu wale mabwana walikuwa wanaandika muda wote kwamba tuna monitor, tunafuatilia, ikitokea Mheshimiwa Lissu amezulika serikali itawajibika. Magufuli ilimbidi awaagiza watu wake wa ulinzi kwamba Mheshimiwa Lissu anapaswa kulindwa kwa gharama yote. Kwa haya yanayotokea yanaleta picha gani kwa muhimili huu wa mahakama wa Tanzania? Ningetoa wito kwa serikali kwamba mwaka uchaguzi Sudi lazima tuwazungumze, kutakuwa na pressure, kutakuwa na joto. Basi wanasiasa walioko madarakani wawe wavumilivu, na pepa ya jambo ambalo halijakaa sawa wazungumze kupitia forum zao, wasitumie polisi na mahakama. Pia mahakama yenyewe pia inapopokea mashauri kama haya, nafikiri kama chombo huru ni muhimu sana ikatumika kutenda haki. Naam, ni mahojiano aliyofanya mwenzangu Sudi Mnete na mwanasheria ambaye pia ni wakili William Maduhu akiwa Dar es Salaam kuhusu masuala ya kisheria yanayokikabili chama cha upinzani nchini Tanzania, Chadema. Alhamisi wiki hii, mahakama ya Afrika ya haki za binadamu iliyopo Arusha huko nchini Tanzania ilitoa uamuzi kwamba inayo mamlaka ya kisheria ya kusikiliza shauri lililofunguliwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikituhumu Rwanda kuunga mkono kundi la waasi wa M23 linalosababisha machafuko mashariki mwa Kongo. Awali Rwanda ilipinga shauri hilo kwa kudai kuwa mahakama hiyo ya haki za binadamu haina mamlaka kisheria ya kusikiliza shauri hilo. Mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa zaidi. Jaji Rafaa Ben Akio wa mahakama hiyo wakati akisoma maamuzi hayo ya mahakama amesema kwamba pamoja na maamuzi hayo mahakama imetoa siku 90 kwa Rwanda kujibu hoja za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na siku 45 kwa Kongo kuzipitia na kuzifanyia tathmini hoja za Rwanda kabla mahakama hiyo haijakutana tena kusikiliza shauri hilo na kutoa maamuzi. Mahakama hii ina mamlaka ya kisheria kusikiliza shauri la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya Rwanda. Hata hivyo, mahakama inapaswa kuzingatia iwapo katika mazingira fulani inaweza kutumia mamlaka yake ya kieneo pale ambapo ukiukwaji unaodaiwa ulitokea nje ya mipaka ya nchi inayoshtakiwa. DRC inaituhumu Rwanda kwa kuhusika katika ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwapo mauaji, ubakaji, uharibifu wa mali pamoja na kuwafanya zaidi ya watu 500,000 kuyakimbia makazi yao, huku watoto takriban 20,000 wakikosa huduma za msingi ikiwapo elimu. Katika kesi hiyo, DRC imeiomba mahakama iamuru Rwanda kuondoa vikosi vyake nchini humo, kusitisha msaada kwa kundi la M23 pamoja na kutoa fidia kwa madhara yaliyosababishwa. DRC inasema maamuzi ya leo yanatoa mwanga kwa nchi hiyo. Samuel Mbemba ni waziri wa sheria wa Kongo. Ni maamuzi yanayotoa mwanga katika kupigania haki za binadamu mashariki mwa DRC. Ni uamuzi muhimu unaotoa matumaini kuhusu masuala yanayohusu malalamiko kati ya nchi wanachama kuhusu kesi za haki za binadamu barani Afrika. Hata hivyo, Rwanda imekuwa ikikanusha vikali madai hayo yanayotolewa na DRC. Na tuangazie sasa uhusiano kati ya bara la Afrika na Marekani. Katika juhudi za kuimarisha ushirikiano wa kibiashara kati ya pande hizo mbili, viongozi wa serikali, wawekezaji na wafanyabiashara kutoka pande zote walikutana mjini Luanda nchini Angola. Pamoja na changamoto za kisiasa na mwelekeo mpya wa kiuchumi, mkutano huo uliangazia miradi mikubwa kama reli ya Lobito, usalama wa chakula na uwekezaji wa sekta binafsi. Kusanyiko hilo liliwakutanisha zaidi ya washiriki 1,000 kutoka sekta mbalimbali, lengo kuu likiwa ni kupanua ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara katika zama ambazo China inaendelea kuwa mshirika mkubwa wa Afrika. Balozi Troy Fittrell kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani alieleza kuwa zaidi ya kampuni 300,000 za Kimarekani zimeonyesha nia ya kufanya biashara Afrika ingawa bado hazijaingia sokoni.
Mkutano huo umeonyesha mwelekeo mpya wa Marekani barani Afrika, ukihamasisha sekta binafsi kuchukua nafasi ya mbele. Pamoja na changamoto za kisiasa, matarajio ni makubwa kuhusu ushirikiano wa muda mrefu, hasa kuelekea mkutano mwingine wa Afrika na Umoja wa Ulaya uliopangwa kufanyika Angola Novemba mwaka huu. Kutoka Angola tuelekee sasa huko Abuja, mji mkuu wa Nigeria. Ulifanyika mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS, ambao walikiri kwamba ukanda huo unakabiliwa na matatizo kadhaa yakiwemo ya usalama. Rais Julius Maada Bio wa Sierra Leone amechukua uwenyekiti wa kupokezana wa jumuiya hiyo kutoka kwa Rais Bola Tinubu wa Nigeria. Tinubu, mwenyekiti aliyemaliza muda wake wa ECOWAS, alisema changamoto hizo zinazidi kuwa sugu na zimezidisha mashaka kuhusu mustakabali wa amani na maendeleo ya ukanda huo. Ninapokabidhi sasa kijiti cha uongozi kwa rafiki yangu mkubwa na kaka yangu mpendwa, Mheshimiwa Rais Julius Maada Bio wa Sierra Leone, lazima pia tukabiliane kwa nguvu sawa na changamoto kali na za kudumu ambazo zinaendelea kuzuia matarajio yetu. Miongoni mwa changamoto hizo kwa sasa ni vitisho vya kiusalama, misimamo mikali ya vurugu na uhalifu mwingine wa kuvuka mipaka ambao umeendelea kuongezeka na kuwa na athari kubwa zaidi. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, karibu nusu ya nchi za mwanzo zilizounda jumuiya ya ECOWAS zimekumbwa na mapinduzi ya kijeshi au majaribio ya mapinduzi, hali iliyoibua mvutano katika uhusiano wa kikanda. Kwingineko, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema takriban watoto 120 wametekwa nyara na wanamgambo kaskazini mwa Msumbiji katika siku za hivi karibuni. Shirika hilo limeonya kuhusu ongezeko la vitendo hivyo katika eneo lenye mgogoro la Cabo Delgado. Watoto wanaotekwa na wanamgambo wanaofahamika kama Al-Shabaab, walio na mafungamano na wanamgambo wa kundi la itikadi kali linalojiita Dola la Kiislamu, wanatumiwa kusafirisha mali zilizoibiwa na kufanyishwa kazi ngumu.